Bunge la Seneti limeidhinisha uongozi wake na kubuni kamati ya shughuli za bunge. Na ni kama ifuatavyo, mbali na kuwa na speaker wa bunge hili ambao ni Amason Kingi baada ya kuchaguliwa wiki mbili zilizopita, Aaron Cheruiyot ndiye kiongozi wa wengi katika bunge hilo akisaidiana na Tabitha Karanja Keroshe ambaye ni naibu kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti. Boni Khalwale ni kiranja wa wengi katika bunge hilo huku Lelegwe Lumbesi akiwa naibu kiranja wa wengi. Stewart Mazayo ni kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti huku Eno Kuambua akiwa naibu kiongozi wa wachache. Fatuma Dulo naye ni kiranja wa wachache, naye Edwin Sifuna atakuwa naibu kiranja wa wachache. Vile vile kamati ya shughuli za bunge itahusisha pamoja akiwemo speaker wa bunge hilo pamoja na kiongozi wa wengi Aaron Cheruiyot kama nilivyomtaja. Wengine wanachama ni pamoja na Ali Roba ambaye ni seneta wa Mandera, Veronica Maina seneta maalum, Hilary Sigei seneta wa Bomet, Maureen Mutinda seneta maalum, vile vile Margaret Kamara ambaye ni seneta maalum, Mohamed Faki seneta wa Mombasa na vile vile Ledama Olekina ambaye ni seneta wa Narok. Wote hao watakuwepo katika bunge la shughuli za bunge katika bunge hilo la Seneti.